Βουκοτάρι! Ο Ούρου Μαστ! Ο Ούρου Μαστ! Μην νατάκα νιωμπία Ναϊρόμπι! Νατάκα νιωμπία Ναϊρόμπι! Μην διαλύουλε αντούι 001 για ο Ούρου Μαστ! Νατάκα νιωμπία χάπα μου νισκύε! Μάμπο για κουτισάνα νι μάμπο για ζαμάνι! Tunasimama hapa mchana ndani ya Nairobi na tunasema mwizi ni mwizi. Mwizi hawezi kuwa na jina mawili, si namna hiyo? Sasa mimi nasema tunajua haki yetu, tumesimama imara, na safari hii wasitujaribu, my friend, wasitujaribu. Safari hii wasitujaribu. Nataka niwaambie wana Nairobi, maisha yetu tukitaka kukomboa ni tuone Raila Amolo Odinga State House. Sina mna hiyo? Na Kalonzo Musyoka hapo next to him. Sina mna hiyo? Minataka niwaambie kule kwetu, na tarehe moja wanakuja kule kwetu kufungua SGR. Kufungua nini? SGR. Mimi nataka nipate nafasi niende kwa hiyo jukwaa yao niulize ile pesa umeibia wa Kenya utarudisha nini namna hiyo. Naomba, naomba Mwenyezi Mungu anipatie uhai niende niwaulize kwa nini wameuza bandari ya Mombasa kwa nchi ya watu wa Arabuni. Kwa nini wameuza bandari yetu? Na nataka niwaambie bila marupurupu wamehongwa nayo kwa miradi haya na nchi zingine, serikali ya NASA ikiingia watawarudishia Wakenya pesa zao, my friend. Haya mabilioni ambayo wamechukua yatarudi kwa Wakenya, si namna hiyo? Ya mwisho nataka niwaulize, saa hii kule kwetu Mombasa ukinywa chai hauwezi kunywa chai na sukari. Hauwezi kunywa chai na sukari, hauwezi kunywa chai na maziwa, si namna hiyo? Sasa wasituhadae, kama ni kweli tuone bei ya maziwa ishuke chini, bei ya sukari ishuke chini, na Wakenya wasonge mbele, si namna hiyo? Wangapi wanasema Raila tosha? Wangapi wanasema Kalonzo tosha? Niseme wanisikie, nataka wanisikie wanahabari wananiona sahihi. Safari hii wakijaribu kuiba kura yetu, wakijaribu hivyo, nataka niambie Wakenya mambo ya kuchunga kura, kuanzia sasa uliza majenerali wa Raila Amolo Odinga. Nikianzia na mimi namna hii, tutalala kituoni, tutakesha kituoni, tutakula kituoni, tutaoga kituoni, tutakunywa kituoni, mpaka kura yetu ingie na kuhesabu tukiwa pale pale kituoni. Na tutapiga hesabu na tutatangaza mshindi wetu kwa nambari zetu. Mungu awabariki Nairobi, asanteni sana.